Mimi nimekuwa nikiona Munda hivi na nachitwa previously now before I recorded that alikuwa akimkat akimisa swali anamkat akifanya nini anamkat sound like kwa najionea but yeye kwa sikuwa nasikia yake niambia nilitishiwa okay first sikuwa nafikiria nitaenda mimi nilipost tu kawaida ati nilieka tu the normal captions thumbnails Kitui and Mungai fighting over a recommendation. I go by the name Bessy. Bless you. Welcome so much to Rebecca Africa. And guys, if you are on social media, unajua kuwa Mungai hivyo amekuwa akifinyilia queen of hip content wa Kubi Akitui. And leo, niko na mwenye alilink. Iyo video ya Tuga Eve akiwa anaonea vibaya I just want to have a conversation with her tujue iyo jambo ilitendeka aje sasa mama Pasa. Unaitwa nani? Becky Masai. Becky Masai. Kwanza kabisa acha nikuri kuna kitu kinachoendelea online about Tunde Kitui and Munda Eve and the Tunde Kitui amekuwa mention hapo kwa interview yenye alifanya that hiyo video you are the one who recorded by I the scene Becky okay mimi ni friend wa Tunde Kitui ndio na sana ndio kwa hivyo mi sikuwa najua KT ni wapi yeye ndiye aliniintroduce so after kwenda huko nikaanza kushiriki na other content creators alafu kidogo kidogo wakaniingiza hiyo group yao ya Kenya Media then now after that sasa si nikaanza kujiona na watu nini alafu yetu ka maintain friendship yetu nakuja tuka maintain our friendship alafu nakuja tukakuwa best friend kabisa so like I always respect her so much amekuwa mbali na pia ametoa hata content because nasemanga hivyo na ni kweli sio yeah so Niko ndo tumekuwa friends na yeye for long then tumekuwa tukienda places na yeye ananiita ma press ili tufanye ma interviews na sisi kwa nikifuata so naona kama tunaendelea kwa round mimi nimekuwa ni notice okay actually nime notice before yeye aone okay maybe alikuwa anaona lakini hakuwa anambia anyone na pia mimi hajaniambia so mimi nikaangalia until sasa that time nikasema leo jimekuwa too much let me just do this what are the record behind the scene yake ukisema uli notice thank you okay mimi nimekuwa nikiona Munda hivi na nachitwa kwa previously now before I recorded that alikuwa akimkat akimisa swali anamkat akifanya nini anamkat sound like kwa najionea but yeye kwa sikuwa nasikia yake niambia ama akiambia watu wengine alikuwa anajikea vile tu alikuwa anasema kwa video alikuwa anasema ati alikuwa anaenda home analia nini stress mob so your time okay mimi nikasema kwa sababu kwa too much nime notice Mungaibu anatesa true na kuja katika kwa videos. Sasa hiyo siku ya parliament tulienda kurecord Elko Moira. Tulikuwa hapo behind the scene hapo kapati biko tuanze kumuinterview. Si watu wanapangana ni lete ambaye nishikie nini sasa tuje alikuwa amesimama pale na Mungaibu style. So so mimi napenda kuchukua ma behind the scenes mimi ni mtu kenye watu wa record na recording kila kitu so hii time ikafika point nikaona vile anaanza ku move from point A akienda kumtoa kwa ile side nyingine all of a sudden tu anasema anaenda hata amwambi hata permission area hata akimwambia Tuti by the way unajua mic yako kuna hii nini ama kuna issue na issue kwa mfuko mimi niingie hapa nitoka hapa ingia pale juu mic yangu kuna issue na hii si ile kuna usilisikia bila alimwambia alimwambia tuwe nawe usisonge huko like that hiyo ilikuwa madharau na alikuwa anamwambia tu politely if usisonge huko juu mic yangu ni refu itakunika hizi sako politely anamwambia wewe si usonge huko yeye ndio record anajua yenye anafanya and me niko tu hapa ku chat na tetea my friend like kila mtu anaona hiyo like ni evidence
So I think only post your clip upon the social media. If there are any problem, I'm nilitishiwa. Nilitishiwa. Okay, first sikuwa nafikiria ati itaenda. Mimi nilipost tu kawaida ati nilieka tu the normal captions, thumbnails, Kitui and Mungai fighting over Eric Omondi. Unajua watu wanakonfusing between watu wanaunderstanding maybe watu tu awaniwa Google hiyo word fight. There's a fight, kuna both ya oral na physical. You can kiaki sahi ni kapi na fight. Yeah. So like hapo kwa na argument hapo vile kiba alikuwa anamwambia kivi vile alikuwa anasikilizana hapo ilikuwa ni kapi fight. But the position. Na position ya nani ni ya kitu kile kwa nataka kuisa. So hapo alikuwa na understand English. So after hapo so ni jioni I think jioni ama the next day wakaanza kunipigia simu ati pull that Ngaibu na Trevor, kuniambia pull that video down ama sipeleke mbele. Sasa mimi siku understand mbele wapi, mimi waliniambia simu delete hiyo video ama hiyo dump inakuja comment section. Ni tutaina mbele, sijui wanatumia lawyer, sijui walikuwa na nitreated sana. Alafu, saa mii, in that process, nikasa kuya post your audio, ya wanipikia siku, kuniambia, sasa nika report the whole conversation. Sijui nani nilimtumia, sijui nani jamani. Nirodi close. Alafu sasa yeye sijui akatumia kwa group fulani akatumia kwa group fulani alafu sasa mwingine akaenda akafanya hizo za mrembo akaniambia. So wewe usitu ni pull down the video ama bundle the hiyo video kwa channel. Siku pull down. Sisi ilitoa tu thumbnail watu wengi waliniongelea. Sikuwa nataka kufanya anything na sikuwa nataka kufika hapo. Sikuwa na evidence. Kenya nilikuwa nasema ilikuwa inafanyika kwa video. Sikia tu nilikuwa na tease. So nili alituma watu wengi sana walitoe ni alinipokea sana. Nikatoa thumbnail, nikachange caption. So juzi kwanza kabisa nilifanya okay ilikuwa kwanza kabisa nilifanya video na tv and then she mentioned that Mungaibu Kenya ni kwanga role model yake and again now they are thinking about sababu ya that a video clip and again the same day kuna that same day kulikuwa na warm up show and I'm like if I was and commentator himself just played that video to Mungaibu and Mungaibu didn't take it in a positive way. Nasaje sema kwa your fail of content creator mimi tu najua kabisa maswali ya watu walikuwa wanapenda nikienda pembeni mimi najua kabisa maswali like alikuwa anaongea vibaya like ni kama na down na najua like mtu anaweza kuja down na kuja kupata mtu mzuri so like hakuna like she was not before you alisema ati ukijipata nikipata kwa space ni wewe mwenyewe unang'ani uitwae hapo that chick mimi ali nikiweza mpatia mimi naweza kuongana na yeye kwa I sema na hivyo kuhusu my friend my best friend imagine tu dia ametoka hapa like that lady kwanza sikiza story yake mali kutoka nini like bila aliteseka na life alikuwa anakuja na teswa na kingu nilisikia kwamba ati so like ni kama tu ni kama ataki anaona kama ni competition like anamletea kwa competition aje hiyo tutaingia kwa hapa hivi ama ni tenki alafu yako amefika huko ma 600k ma 500k anaona kama amekuja kama threat like that is me actually your video is really trend you see you miss kwa najuta trend hiyo you have to go for your set nilikuwa nasikia kumwambia like mbona unataka kusudi hapa sio kwa mali like nilikuwa nimewacha hiyo time kwa bali ya mimi kuna videos mimi nilikuwa natafuta actually leo hiyo time wenye Trudy alikuwa jana juzi alifanya interview nilikuwa natafuta evidence hizo video zenye alikuwa kimkatikati but najua imekuwa kitambo plus watu wamepost video nyingi sana so like
inajua okay ukifanya mkiko alafu uko huko obviously unakuwa na hiyo uoga uko kwa set na kupatikana sasa kwa plani like una anaanza kufeel kama your less of a person plus pia na hiyo unajua sisi wote ni binadamu anaanza kutaza kufeel hiyo stress nini nataka kuwa hapo ukiona hiyo mtu ni enemy unaanza kuchange behavior. Okay, like do you feel that like kuna time itoi kwa Mumbai kuna tunirudi just once again. Okay, what is the different time you so I think pia alisema wali chai make peace. But after sasa pia aliamua I think pia aliamua pia nani kumbili alimwambia kwa hiyo time ile. Alipata akamwambia kumkiki afike tu aseme challenges alikuwa akipitia kwa jana. So she had I think the first time kaja the first time kaja like akwa imkaka zake zote kwa kuuliza anasema kesho sasa kwa sababu yeye mtaja but sasa mbili alimkuta ataje mtu sasa ndio maana vile alifika zipo ndio kuchinga akapata akauliza hivyo. So your time because sasa hiyo like I think walikuwa at peace because I'm saying yeah na samaha tundu sorry sikia tumekuwa wamekuwa wakienda places wanaongeleshana wakiwa kwa event wanaona wakiongeleshana wakisalimiana hivyo na tena sijawahi ona wakifanyiana hivyo tena after wamekuwa so I think walikuwa memekis but sasa at this time I don't know. So babu weni rafiki watu mili kitu mwenda sijui ni jambo gani unaweza mwenda mtu mwenda before we point out. God keep on fighting and don't worry abida mtaka despite hizo majaribu and nini nimepatiwa I make it like anaonyesha na she can also be like anaonyesha hiyo moto sio na mikuja pia pia ya respect so I'm really keep on fighting the journey is not yet over like, it's not only have challenges mingi kwa industry so I encourage you to keep on fighting and I'm here to fight for you si mi ndo nilikuanzishia hiyo nini I'm here hata akikuja tutamfight wasa is here for you to pass your place so I'm here to support you on your journey and usiogope also kama hiyo pia sasa mfanyia pia tena usiogope stand up sema kweli watu ni different mimi ningekuwa tuzi ningekuwa mimi ndo nafanyia hiyo kitu hapo life wale mimi ningemslap hiyo vita vipingisha hiyo msanii atangeshanga mimi bana ati nikatizwe mimi siwezi katizwa na mtu anajua dharau ingekuwa sema sasa hii mimi unajua kuna kuangana zile mchongo aje like question yako ni kuja na yangu the same time but I have to give you time politely but sina madharau but sasa yeye walikuwa najua tu wana hiyo cold war mimi guy ningemki guy kitu kingeye ndata isko so tuko different so kwa hivyo watu wa kigo la dizi yeye aliachia Mungu unaona vile kwa mimi so hiyo interview ni Eric Omondi mwenye alikuwa anafanyiwa interview. Ndio kama Eric Omondi ame respond in any way about the issue. Ni basi je hiyo akawa Eric Omondi ashai response then kama kauliza sijui baby yeye mimi reach out to him after her. Thank you so much Becky for just talking to us and shedding light about everything that happened and you are at no afraid. So guys, for me and for Becky, we just want to say it's a goodbye for us.